Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Mambo ya Ndani na Nchi, Jeshi la Polisi Tanzania. Hii ni Jifunze Leo YouTube channel. Ili kupata taarifa nyingine zaidi na zaidi, usikose kusubscribe channel hii mapema kabisa. Hii ni tangazo la Jeshi la Polisi kwa ajili ya kuitwa kwenye usaili wale walioomba nafasi. Mkuu wa Jeshi la Polisi anapenda kuwatangazia walioomba kuajiliwa na Jeshi la Polisi kuwa usaili utafanyika kuanzia tarehe 21 mwezi wa 8 2023 hadi tarehe 29 mwezi wa 8 2023 kwa Tanzania Bara. Waombaji wa Tanzania Bara wenye elimu ya astashahada na stashahada ambao walituma maombi yao kwa njia ya barua pepe, yani email, usaili wao utafanyika jijini Dar es Salaam, eneo la polisi barracks, barabara ya Kilwa karibu na hospitali ya polisi. Waombaji wenye elimu ya kidato cha 4 waliwasilisha maombi kwa makamanda wa polisi wa mikoa. Usaili utafanyika kwenye mikoa waliowasilisha maombi. Orodha ya majina waliombaji wanaoitwa kufanya usaili kwa mikoani imebandikwa kwenye mbao za matangazo za makamanda wa polisi za mikoa na wilaya husika. Kila mmoja atalazimika kufika na vyeti halisi vya taaluma, academic certificates, cheti cha kuzaliwa, kitambulisho cha taifa NIDA au namba ya NIDA na cheti cha JKT au JKU na au barua ya uthibitisho toka kwa mkuu wa kambi. Kwa waombaji walio kwenye makambi ya JKT na JKU pamoja na nakala za vyeti hivyo, orodha ya wanaoitwa kufanya usaili kwa walioomba kupitia barua za pepe watafanya usaili jijini Dar es Salaam imeambatanishwa pamoja na tangazo hili. Imetolewa na mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania, makao makuu ya Jeshi la Polisi, sanduku la posta 961 Dodoma, tarehe 15 mwezi wa 8 2023. Okay, hili ni tangazo. Kwa chini hapa kuna majina, kwa hiyo ni vizuri kaingia kwenye website ya Jeshi la Polisi alafu takuta tangazo hili mapema kabisa. Okay, kwa description hapo unaweza kukutana na link ili uweze kuingia kwenye website hiyo fast. Okay, usikose kusubscribe channel hii. Mimi ni P88.